Namkaribu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za NTV Wikendi. Waziri wa Ulinzi Aden Duale amemrai Naibu Rais Rigathi Gachagua kupambana na vita dhidi ya utumizi wa muguka, jinsi anavyounguza vita dhidi ya pombe haramu haswa katika eneo la Mlima Kenya. Haya yanajiri wakati viongozi kutoka kaskazini mwa Kenya wakipinga vikali uzaji na utumizi wa mmea huo ambao wanasema unaathiri maisha ya vijana wengi kutoka maeneo hayo. Ruth Sarmoe Chasenge ana mengi zaidi. Akizungumza katika eneo la Eastleigh akizindua kituo cha biashara, waziri wa Ulinzi Aden Duale aliungana na viongozi wengine wanaotaka uuzaji na usambazaji wa muguka kupigwa marufuku miongoni mwa jamii za Kiislamu nchini. If we are fighting alcohol in Central Kenya, in Rift Valley, in Western Kenya, in every part of our country, Kenya is one. So we must fight muguka. Alimtaka Gachagua kuingilia kati vita hivi kwa kuita mkutano kati ya viongozi kutoka kaskazini mwa Kenya pamoja na washikadau husika sawia na anavyoongoza vita dhidi ya madawa za kulevya na pombe haramu. The Martin story of muguka. I will ask the Deputy President in the next 2 weeks to call that conference, because he's the Deputy President of the Republic of Kenya. To call that conference and we candidly discuss the effect, and we show evidence the effect of muguka to certain regions and certain communities. Viongozi wengine waliunga mkono wito huo wa marufuku. I want to urge all our governors, all the three governors from Northern Kenya, to also speak about this and say no to muguka, please. This thing is killing our youth. When I checked my notebook, I don't remember which year, miraa was not part of the cash crops we were taught by our class 6 GH teachers. This theory of saying miraa is a cash crop is a fallacy actually. Haya yanajiri siku chache baada ya Rais Ruto kutupilia mbali marufuku iliyotolewa na magavana kutoka pwani ya Kenya, akisema kuwa mmea huo umeruhusiwa kupandwa nchini, hivyo unaruhusiwa kuuzwa popote nchini. Waziri wa Kilimo Mithika Linturi alitakiwa kuongoza mkutano na viongozi kutoka maeneo hayo. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.